Because, ma'am. Welcome. Pale unaposema unakuja. Sasa bwana ni lazima nikupigie ripoti ningekuja kwa nyumba ya mtoto wangu. Mama, alafu umekuja na nini? Sio unanipangia nitakaa kwa nyumba ya mtoto wangu. Mama. Enda utoe briefcase yangu huko nje. Sasa ni nini baya na wewe? Lazima nipige ripoti, lazima utoe ripoti ningekuja kwa nyumba ya mtoto wangu. Okay, sawa mama. Hebu toa. Briefcase yangu hapo ni my suitcase. Bring my suitcase to me. Ati uko sema audi? Hayo umesikia aje? Kwa nyumba ya mtoto yangu. Mama, mtoto yangu. Mzito. Hiyo suitcase yangu weka vizuri. Na hold it in care. Chamuga badia mi? Chamuga badia mi? Gata. Chamuga? Mama. Hiyo mtoto yako anasikia kusikisi. Hapana. Anasikia English na Kiswahili peke yake. Hey. Hata mlikuwa mnafunza mtoto English sasa ile ni muongelesi aache. Tukufunza madhi ni. Nikusaidie nini? Unaniambia nisaidie nini kwa nyumba ya mtoto yangu? Maji. Maji. Nipe maji. Okay, sawa. Nipe maji. Kwanza nimechoka sana. Uko nyao bunge ndo moyo wa kwanza hapo nu. Oh, bure kidogo ni ngo kwenye television na sereti mia. Hata huko kwando. Yo alwan. Niki katu. Mama, but wewe ni mtu mzima. Niki katu. Sawa mama. Hawezi niambia chenye nataka kuona kwa nyumba ya mtoto wangu. Watia mi? Ibai bai. Ametoro jana watia mi? Mai busu kis. Mama. Oh, natuje ikona. Unataka kuniua? Ni maji mama umenituma. Unataka kuniua, unanipea maji baridi, unataka kuniua na kifua. Hebu nipe maji. Maji wa. Hello.
Kuna kichwa.